You know, guys, this is the time where we are going through the electioneering period. And by the way, everybody should vote. Anyway, this is the time and period when we get to hear speeches that don't make sense. Kabisa? Nyinyi mnajua kwamba sisi tulisema kwamba wao na sisi na vile tulitangaza kwamba vile walisema kuwa wao na sisi ndugu zanguni ni kitu kimoja. Na ndio maana tunasema kwamba wao na sisi tukifanya vile mambo yatakuwa kama vile. What's that? We should be like Americans, guys. Like Donald Trump. Personally, I don't love Donald Trump. And we all know as Kenyans, when it comes to Donald Trump, we are one nation. What if Donald Trump was a Kenyan? Nataka kushukuru kwa sababu siku wa kampeinia. Na mkanipa kitu kidogo inaitwa Director of Kenya Water Towers. Maanake mimi ndio nachunga mazingira ya Mount Elgon, Cherangany, Mount Forest. Unajua it is a very sensitive area. Na wameoka a very difficult demand to look after a very sensitive area. Na mimi sikuwa na nyinyi. Na wengine wanasema adukatae. Mimi nawauliza jameni nilienda na nyinyi nikaanguka niko na njaa nalala njaa nyinyi mnakula alafu mnaniambia hata ile kidogo niwache jameni kwani mimi sina akili mwene muambie jameni hata akakaba kama hata kama hii mapuni kama boro waze nyumu nalicha Bororo mkongo, balizenda kakama volokan. Nese mumba kama laina ale kakama volokan.